Leo tuko hapa katika kufanya bonanza la kufunga mwaka katika mchezo wa kabaddi ambalo kwa pamoja limeandaliwa na klabu ya Buffalo na kushirikisha vilabu mbalimbali kutoka shule za sekondari, Highview, St. Joseph University, Mlamneni Primary and Secondary School na vilabu mingine. Lengo kubwa ni kukutana pamoja kuweza kutathmini maendeleo ya vijana hawa. Na ukiangalia wengi ni rika lile la kawaida la vijana zaidi, ambao sisi ni mategemeo yetu kwamba vijana hawa ndani ya mwaka mmoja miwili ijayo watakuwa wachezaji wazuri sana wa kuwakilisha nchi yetu Tanzania. Kabaddi tangu awali tumeanza kupita kwenye mashule mbalimbali na kwenye vyuo pia na kwenye institution kama magereza na kadhalika. Na niombe tu idara mbalimbali, serikali, wadau mbalimbali wa michezo waweze kusapoti huu mchezo katika kuelekea mafanikio yake ya zaidi ambayo hapa tulivyofikia. Katika bonanza hili ni sehemu ya kukuza vipaji vya wanafunzi mashuleni katika mchezo wa kabaddi, na pia bonanza hili ni katika kuhamasisha viongozi wa Tanzania katika kukuza mchezo wa kabaddi. Na tunaomba mchezo wa kabaddi uweko katika program za UMISETA, mashindano ya UMISETA Tanzania, kwa sababu ni mchezo mzuri na vijana wanaupenda. Mimi na timu yangu tumefurahi kucheza katika mchezo wa kabaddi. Ndio mara yetu ya kwanza ila tumeshiriki. Kwa kuwa timu tumekuja kujifunza hapa taifa na leo hii sisi ni mabalozi huko tunapoenda Mlamleni. Ewe wasichana wenzangu, ewe mabinti, karibuni, njoeni tucheze kabaddi. Kabaddi Tanzania.